Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana. Leo nizidi kupasha kwa matukio kamili ambayo yatakuwa tarehe 1 Agosti ambapo ni Monday. Tunamwona Bi Fatma akija kwake Meja na kumwomba Bi Hua aweze kumpeleka kufanya shopping ili kuweza kutayarisha birthday yake Ida. Bi Hua anaweza kukataa na Fatma anaweza kumuuliza Meja basi amuamuru Bi Asia aweze kumpeleka sokoni ili akaweze kufanya shopping. Wakiwa kwenye njia wakienda sokoni, Fatma anaweza kumuuliza Bi Asia kwamba amfanyie tu one favor ya kumfanya ili aweze kumnyamazisha Bi Sada once and for all. Bi Asia anapomuuliza ni jambo gani unataka, Bi Fatma anaweza kumwambia na kuomba tu muombe na mfanye Bi Sada aweze kuja kwa birthday yake Dida na mengine uniachie. Kumbuka kwamba Bi Sultana alikuwa mle sokoni na kaka na kuchelea nyuma baada ya kumuuliza kaka habari zake jeje na kukataa kumwambia. Ndipo ambapo anapatana na Bi Asia. Walikuwa hapo nyuma kwenye uvua baada ya kupunga hewa baada ya Bi Salama kumruhusu Bi Sultana aweze kutembea na kaka kuja kijijini. Wakiwa kule uvuoni wa bahari, tunamuona kaka akimfungukia Sultana kuhusu masaibu ya mapenzi yake. Tunamuona kwamba akimweleza kwamba msichana ambaye anampenda leo ako na birthday na hawezi kumwalika. Kisa hajui kwamba ana lengo gani, kwamba ampendi. Hao ni kulazimisha tu mapenzi kati yao. Kadi naye kwenye shughuli zake za kutafuta walipo Bi Sultana na Salama anaweza kuja asubuhi kwa kina Mwenzele ambapo anampata maneno alikuwa amemtembelea Mwenzele na mwanawe Zuu. Anaweza kuuliza habari zao na kwamba usiku bwana alichelewa alikuwa wapi. Zuu ndiye anampatia habari kwamba hilo alikuhusu kama unafaa kushughulika mambo yako kama daktari. Meja anahofia kwamba huenda Sultana yupo kijijini. Hii ni baada ya kushuku kwamba kutoka kwa jeje kwa ile nyumba kila mara bila kumwarifu yote huwa anaenda kuonana na Sultana. Anaweza kuchukua map ili kujua anaweza kuwa wako wapi ili kuweza kukabidhi na hii hali ya jeje kutoka kwa nyumba, maana haamini kwamba jeje huwa anatoka wakati wote kwenda kule kwa Buya. Jeje anapokwenda kumsurprise Dida kwa kumwishi happy birthday akiwa wa kwanza, anaweza kuwa na mazungumzo naye Buya ambapo Buya anamuuliza kwa mipango yake na Dida ni gani ama tu ni kumchezea. Jeje atajibu swali hilo kwa sababu Dida ataingilia mazungumzo yao na atakwenda na kumdiscuss kwenda nyumbani. Buya atamwambia kwamba afikirie hiyo story na aweze kumjibu. Kipindi itakuwa hivyo na asanteni sana, Mungu awabariki.